ama asaidie mahali kuna ugumu, atoe hiyo hela. Shida iliyoko huu mswada haja yake ni kuhakikisha kuwa wale ambao ni viongozi tumekuwa tukiiba rasilimali za wananchi, halafu tunaenda mpaka kwa matanga ndio kuenda kuonyesha wale watu maskini kwa wewe unaweza kulipa shilingi 1200 kumzika mtu aliyefariki, lakini wakati ulikuwa kiongozi haukuamka kuzungumza vile atatibiwa kwa hospitali ambako hamna madawa. Sheria ambayo tunataka kubadilisha ni kutoa ufisadi kutoka kwa kusaidia watu maskini. Kwa sababu vile tunavyosaidia watu maskini, tuna pretend kuwa tunawasaidia, lakini hatusuluhishi yale mashida ama zile shida ambazo nchi yetu inazo. So, ndugu zangu wale mko hapa, mnaweza kufanya amendment na kubali na nyinyi, lakini wache niwaambie hivi. Kwa sababu sisi ndio tumeharibu uongozi wa nchi yetu, kwa sababu sisi ndio mafisadi wakubwa, kwa sababu sisi ndio tumapretenda wakubwa, barabara ni mbaya, hospitali ni mbaya, madawa hakuna hospitali, maji hayako nyumbani, alafu ukisikia mtu ana diarrhea unasema hey, tumia hao jamaa watu washakufa, tutamzika ki. Ningependa kuwauliza nyinyi viongozi hapa, huu mswada uendelee hivyo hivyo, tutoe ufisadi kutoka kwa kusaidia mtu maskini, ili ukitoa pesa kanisa ama ukitoa pesa kwa mchango, tumia safari na useme hiyo pesa ulitoa wapi ukaleta kunitolea wakati nimefariki, kwa sababu wakati ambako nilikuwa mgonjwa hakukuwa na madawa. Asante ndugu speaker. Senator Boni. Thank you Mr. Speaker. Mr. Speaker, taking over from where the Senate of Kisii has left,